كيف. Msichana amenishangaza. Wewe ametoka mbio. Nani? Nitamani msichana shika. Nani msichana? Ni muuaji. Yaani ni mchawi. Kutoka tuingie kwa nyumba. Ametesa. Hata hivyo, hatujui kama shavisuka. Na kila wakati akiuliza, ako kimya. Sasa, mjani hapa kama kuna kitu kibanda. Nimwangalia msichana. Anakaa muuaji kweli. Hizi siku zote nimekuwa nikija hapa kwa hii nyumba. Nimekuwa nikimtazama tu. Nimwangalia. Lakini akae mtu mzuri kabisa. Hata nashangaa nyinyi mnaishi naye hapa mnaishi vipi? We? Mimi hata mwenyewe naogopa kuishi kwa hii nyumba. Maana anaweza rudi wakati wote yule na akafanya jambo mbaya. Msijali. Nitakuwa nikija hapa kila mara. Ili niwajulie hali. You're so quiet. Please, remember what I told you. Don't stress yourself like that. Right. I lost my boyfriend. I have pain in my life, and also I'm going to village. I don't know how I'm going to explain to our parents. Naomi, it's not your fault. So please don't worry about that, okay? And don't talk about your boyfriend all the time, all right? The angels are taking care of your boyfriend. Let me, I'm here. I'm taking care of you. So please, don't stress yourself like that. Let's at least try to enjoy the day when we go to the village. Faster? Yeah. Well, for you, my dear, I go as fast as you want, like a race driver, eh? So what are we doing here, Naomi? Why do we stop here? I'm confused. I don't know even where I'm going. Everything changed. Okay, so what are we going to do now? Drop me back home, please. I'm confused. You want to go back home? Yes. All right, then. All right, we go, huh? Thank you.
Tumepoteana kweli? Ah, sana. Tangu wakati ule mjomba hospitali. Eh, kweli. Mm. Eh, daktari. Ah. Nifanya kazi nzuri sana. Ni mtibu mjomba na nika. Mjomba anaendelea. Edward alimtunza baada ya kufika hospitali. Fanya kazi nzuri sana. Namba yako ya simu ilifutika kwa simu yangu. Oh. Nilitaka kupigia simu nikuelezee progress ya mjomba. Yeah. Lakini sasa nilipotafuta bahati mbaya ni haikuwa. Kuna simu inapigwa. Jali. Tulikuwa tutakuondoka lakini saa niachie na namba yako kwanza. Kwa daktari. Mfanya kazi nzuri sana kumtibia mtoto. Hiyo ni kazi yetu ni ile. Kutibu na yule bwana anapona. Ni kile alipona. Aende namba yangu utaisave. Na yako ni utaisave hapa kwangu utazidi kuwasiliana. Kuna gari umeona ikipita kwenda hivi kweli? Magari nimeona mengi. Yenye mpita hapa kuna mengi sana. Mpaka lile la white la Governor Joe. Ile Ferrari. Nimeona imepita. Sijui unasema unataka gari gani. Afande. Eh. Huko jana huyu atakufa. Angalia. Angalia huko mbele. Abuju buju. Oyo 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 oyo. All right.
Bro. Najua leo ni siku ya kazi. Bwana wewe. Lakini hii kazi ya serikali ukishakula kiapo ndio hivyo. Lazima tupambane. Mwanamke ametuzungusha sana leo. Ah, anatatiza. Mwanamke ni mkora, anatatiza. Tukiwa hapa tukifika yeye ashafika. Yaani angalia hizi futi. Unaona? Natumia ionekana tu kila mahali, lakini sasa tukifika mzee ametuchenga. Lakini tutampata. Ngoja, nasikia kuna simu. Halo? Naam. Ah, bado hatujampata. Eh, ametupotea tu kidogo, tulikuwa mbele yetu ametupotea kidogo, bado tunamwangalia. Eh. Sawa sawa. Hii ni simu ya ofisi. Wanaulizia.